Kwa hivyo tunaposema Kibaha ni mji, taifa ni watu, mji ni watu. Kisima kaya. Mji ukikosa watu hauna thamani, inakuwa ni majani, inakuwa ni upweke, inakuwa ni huruma. Kisibandu kiwarumina, manake mtu akifika balance hapa kulikuwa watu fulani hapa, watu wazima wa busara, yaani inakuwa ni kumbukumbu tu, lakini hakuna tena thamani yote. Kwa hivyo tumesema mtatumia radhi kwa zile dakika ambazo tuliweza kuzipitisha, na tunasomea ratiba jinsi hivyo. Kwa hatua ya kwanza ilikuwa ni kusubiria wageni, na wageni tayari tumekwisha kuwapokea Kibalo. Baada ya hapo kutakuwa neno la meya wa jiji au mwakilishi wake ambao atatufungulia mkutano, na pointi ya tatu itakuwa kuripotia ripoti ya kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tatu ya jamii ya Washoba wamefanya nini kwa ajili ya maendeleo ya Washoba. Kibalo Kisibandu pointi ya nne itakuwa ni kufanya mabadilisho kidogo kidogo kwa ajili ya ile ripoti ambayo watu wamesomewa. Na pointi ya tano itakuwa ni kuwapa mawazo ambayo yanabuniwa na Washoba nini watakachokitenda mwaka 2026, mwaka tulionao. Wanafikiria nini? Na pointi ya sita ni kuangalia kile ambacho kitakuwa kimekubalika katika mawazo yetu hayo. Pointi ya saba itakuwa ni kuangalia namna gani watu wanaweza kupata nguvu za vitenda kazi kwa ajili ya kusogeza Kibaha Washoba iweze kuinuka ndani ya tarafa la Fizi na kando kando ya tarafa jirani. Na pointi ya nane naona itakuwa ni intervention, watu wanaweza kujisikiliza kidogo kwa ajili ya yale waliyosikia. Pointi ya tisa itakuwa ni request, na ya 10 tunafunga mkutano. Bila kuwachosheni, tutawapeni remandi kidogo. Washoba ulikuwa huko, mkisikia tunasema Kibalo mtike Nebana doti kulaki, hapana nembele, hapana Kibalo Nebana Kisibandu. Sasa ya robo ya kwanza ya mwaka huu tunao wa 2026. Tutaanza na utangulizi, na ripoti hii ambayo tunawasomea hapa inaonyesha shughuli zilizofanywa na Kimwe Washoba Fizi katika kipindi cha robo ya mwaka huu wa 2026. Lengo lake ni kuwajulisha wanachama, washirika na viongozi kuhusu kazi zilizofanyika, matokeo yaliyopatikana, pamoja na changamoto ilizokumbana nazo. Nikisema ilizo, yaani Kibaha. Pointi ya pili ni hali ya ujumla na usalama. Katika hatua hii ni kupenda kuonyesha kwamba robo ya kwanza ya mwaka huu tunao wa 2026 ilikumbwa na hali mbaya ya usalama katika mashariki ya Jamhuri ya
kidemokrasia ya Kongo, hasa kutokana na vita vinavyohusishwa na uvamizi wa Rwanda, na hali hiyo ilisababisha mambo yafuatayo: ukosefu wa usalama katika maeneo mengi ikiwemo tarafa letu hili la Fizi, watu wengi kuhama makazi yao, na pia kuvurugika kwa shughuli za kijamii pamoja na kiuchumi. Na kwa sababu hiyo Kibaji ilikuwa na shida, ni kumaanisha kwamba hakukuwa na shughuli kubwa zilizofanyika mwezi Januari mwaka huu 2026 hapa kwetu Fizi, kutokana na hali hiyo mbaya ya usalama. Malengo ya shughuli zilizofanywa ni kupenda kuonyesha kwamba mwezi wa kwanza hakuna kitu kilichofanyika kutokana na hali ambayo sisi sote tunajua, lakini ilipofika mwezi wa pili tulijitahidi kufanya kile ambacho tuliweza, na shughuli ambazo zilifanyika katika kipindi hicho zililenga kuimarisha umoja kati ya jamii wanachama wa Kibaji, yani Kimwe Keba Joba Fizi Kalembelembe, kuwasilisha matatizo ya jamii kwa viongozi, kuandaa mikakati ya utetezi. Mikakati ya utetezi maana yake plaidoyer, kuimarisha uongozi na mpangilio wa ndani wa shirika letu. Katika utendaji kazi wake inabidi mipangilio inayoimarika ichukuliwe, na katika mambo yaliyofanyika ni miongoni mwa mambo yenye kufanana hiki tunachofanya hapa. Shughuli zilizofanywa sasa katika kipindi cha kuanza mwezi wa pili, kwa sababu wa kwanza uligubikwa na matatizo ya kiusalama, tulifanya mikutano mbalimbali, na katika mikutano hiyo tulifanya mkutano wa jamii mbalimbali. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026. Mahali ilikuwa ni pale kwenye shule la msingi la Charite, na lengo la mkutano huo ilikuwa ni uhamasishaji wa maandalizi ya kuwasilisha memorandumu au malalamiko yetu tarehe 10 za mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026. Mkutano huu ambao tulifanya pale shule la msingi la Charite ulituwezesha kuhamasisha wanachama wa jamii mbalimbali, kuharmonize au kuoanisha madai na matatizo yao, na kuandaa pia uwasilishaji rasmi wa memorandum kwa viongozi wa serikali. Mkutano wa pili ulikuwa ni mikutano ya kimikakati, mikutano ya kimipangilio. Tuliwahi kufanya mkutano kipindi cha mwezi huu au mikutano pito mwezi huu wa pili hadi mwezi wa 3. Wahusika ambao walikuwa pamoja katika hafla hiyo walikuwa ni baraza la wawakilishi na uongozi, na mikutano ambayo tulifanya ilihusu mpangilio wa ndani wa shirika, upangaji wa mikakati na uratibu wa shughuli za uteteji. Ushiriki katika mkutano wa kutatua migogoro mnamo tariki 21 mwezi wa 2 mwaka huu wa 2026 pale Fizi. Kulikuwa mkutano ulioandaliwa pale. Waandaaji walikuwa ni tarafa la Fizi, CCI, shirika linaloitwa CCI,
kwa ushirikiano na Rio, na shirika hizi zilifadhiliwa na PPM. Mchango wa Kimwe Kyela Joba pale Fizi ulikuwa ni kuwakilisha matatizo makubwa ya jamii, kushiriki katika majadiliano ya kuimarisha amani kati ya jamii. Ikumbukwe pia ni kipindi kile ambacho kuliwahi kutokea vita ya ukabila pale Fizi kati ya ndugu zetu Wabembe na Wafulero. Ile ilibidi jamii ziitwe, na ni pale sisi pia tulikuwepo pale na tuliweza kupeleka malalamiko yetu na mambo mbalimbali iliongelewa pale. Muda ni kidogo, hatuwezi kuongea yote. Kuwasilisha memorandum. Ilipofika tariki 10 mwezi wa 3 hapa kwenye manispaa ya jiji la Baraka, Kibaji ilileta malalamiko au memorandum ya Wajoba, na mlengwa mkuu alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na lengo la kuleta memo hiyo ilikuwa ni kupeleka madai na matatizo ya jamii za Wajoba kwa viongozi wa kitaifa. Shughuli za utetezi za plaidoyer ambazo pia tulifanya katika kipindi hiki cha robo ya mwaka. Shughuli zilifanyika ilikuwa ni kukutana na baadhi ya viongozi wa eneo, majadiliano na ujumbe wa serikali ya mkoa wa Sud Kivu. Kumbukwe pia mkoa wetu wa Sud Kivu uliwahi kuwakilishwa na ujumbe kutoka Uvira, makao makuu ya mkoa, ilifika hapa Baraka kwa ajili ya kazi mbalimbali pamoja na kusimika viongozi wa jiji la Baraka na komine pale, na ni pale tuliwahi kukutana na viongozi na tukawahi kuongea nao kuhusu matatizo na mambo tunayoyapitia sisi kama Wajoba. Na pia ilikuwa ni kuwasilisha matatizo ya jamii, kuandaa ripoti ya robo. Hii nayo ni kazi nyingine ambayo tulifanya, na hii ilipelekea kuandikwa kwa ripoti hii inayohusu kipindi cha tariki 1 Januari hadi tariki 31 Machi mwaka huu wa 2026. Matokeo iliyopatikana baada ya kufanya mambo mbalimbali, matokeo kama haya yalipatikana. Tulifaulu kuhamasisha au uhamasishaji mzuri wa wanachama wa jamii, kuwasilishwa rasmi kwa viongozi matatizo ya jamii, kuongezeka kwa utambulisho wa shirika letu. Ni kwamba jamii zetu nyingi kuna baadhi hawaelewi kama kweli tupo na tunafanya kazi, na pia kuanza kwa mchakato wa utetezi wa viongozi. Changamoto tulizokutana nazo kama ilivyo, hakuna kazi ambayo matatizo hayawezi kusumbua wanayoifanya. Sisi pia tuliwahi kukumbana na baadhi ya matatizo, ikiwemo pamoja na hali mbaya ya usalama. Kama tulivyoonyesha hapo awali, usalama ulikuwa mdogo, na vile kufanya kazi katika kipindi cha usalama kama tulivyoishi hapa ilikuwa ni changamoto kubwa. Ukosefu wa fedha na vifaa, hili pia ni changamoto kubwa kwetu. Tunatumika na tulikumbana na matatizo kama haya. Ugumu wa kuhamasisha watu wakati wa hali ya hatari, ukosefu wa uratibu wa kutosha katika maeneo mbalimbali. Kibaji kama Kibaji hapo mbele hapo baadaye inayo mambo ambayo inaandaa kufanya, au tunaweza sema mipango ya baadaye, robo ya pili.
ni pamoja na kuandaa mkutano tariki 12 Aprili mwaka huu wa 2026, ndio leo hii, kutekeleza mpango wa kazi wa mwaka huu wa 2026. Tunao mpango ambao tutawaonyesha hapa, ni kwenu kusahihisha na kuboresha zaidi, kuimarisha umoja wa jamii zetu za Wajoba. Kumbukwe pia kuna jamii 6 hapa kwetu zinazounda jamii ya Wajoba. Kuna wa Masanze, Wabuyu, Wagoma, Wavira, Wabwari pamoja na Waluba. Kuendelea na shughuli za utetezi na pia kuanza mradi wa ujenzi wa ofisi yetu hapa Baraka Aebar. Katika kuhitimisha, licha ya hali ngumu ya usalama iliyozuia shughuli mwanzoni mwa mwaka, Kimwekyeba Joba imeweza kuanza tena shughuli zake kuanzia mwezi Februari na kuweka msingi mzuri wa kazi za mwaka 2026. Ni muhimu kuongeza juhudi ili kuimarisha mafanikio yaliyopatikana na kujibu vizuri mahitaji ya jamii. Benu Kibalu Tebalu Kisibandu Yajimakaya. Asante sana. Naona tunapiga Kibalu. Wazoba kutumia samaki. Mshaanza kuona kutumia mboga mchungu sana. Kibalu. Kisibandu Yajimakaya. Hizi ndio samaki baharini zinatoa. Kiongozi ametusomea kweli, Ni sababu ya Wajoba kualikwa. tuliendaga kuwateua lakini wenyewe wanafanyaga hatujuwagi. Kibalu. Kwa hivyo ni wakati wetu kuripotia kwenu nyinyi waliopewa madaraka ili mjue tunachokifanya, na katika hayo yatatufanya sisi kuwa na maswali kwa kila yote ambayo tunayasikia, mazuri au mabaya. Na kama kutokuwa maswali, kutakuwa ni pongezi. Benu Kibalo, sababu kuna methali ya Wajoba wanasema mkozi wendanda mkono malega. Eti mtumishi mzuri huaga anapigiwa ni mikono au anazidishiwa zawadi, lakini mwenye kazi yake yeye ni furaha sana. Kibalo Kisimani, na ndio ile tendo inaitwa mwakole. Mwakole maana yake unampatia mtu ni pongezi ya kazi. Mwakole vient de l'origine Bajoba. Kama mko najikunja amjui asili ya neno mwakole, wenye asili ya mwakole ni Bajoba baite mkozi mkolwa na mkolewa. Hakuna neno haina profeti. Kiwao Kisimani Kibalo Kisibandu. Asante sana ndugu zangu, baba zangu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu. Tuna furaha kubwa sana kwa siku ya leo kwa kuweza kushiriki pamoja kwenye kikao hichi. Muda unaenda, tuliandaa hotuba kwa ajili yenye kubeba malengo ya kikao hichi, ila mtatusamea kidogo sababu tulifanya kazi hizi kwa haraka haraka na kuna nafasi zimoja ambazo hatukuweka vitu sawa. Kuna maeneo tutasoma Kifaransa, tukuweza kutumika yote mu Kiswahili. Kibalo Kisibandu Yajimakaya. Kwa niaba ya Kimwekyeba Joba Fizi Kalembelembe na jiji la Baraka, nimesimama mbele yenu mimi Katanga Kaongo Abani, mwenyekiti wa
shirika hili. Tulialika viongozi mbalimbali kwenye mkutano huu, wakiwemo meya wa jiji la Baraka, Mheshimiwa administrateur wa territoire ya Fizi, Mheshimiwa gavana makamu wa jimbo la Sud Kivu. Tulialika wazee wetu wa mila, tulialika wami na wajumbe mbalimbali kutoka kwenye jamii ambazo zinaunda muundo wa Kimwekeba, ambazo ni Wabuyu, Wamasanzu, Wagoma, Wabwari, Waluba na Wavira. Waalikwa mbalimbali, mabibi na mabwana, ninayo furaha kubwa na heshima kusimama mbele yenu leo hii ili kuwakaribisha katika mkutano huu muhimu wa Kimwekeba unaofanyika hapa katika ukumbi wa vijana kwenye jiji la Baraka. Napenda kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwenu kwa wingi. Uwepo wenu unaonyesha wazi kwamba bado tunajali umoja na maendeleo ya jamii zetu. Waheshimiwa na ndugu zetu, leo tumekutana hapa kwa sababu jamii zetu zinapitia changamoto nyingi, zikiwemo utambulisho wetu unapotea polepole, mila na desturi zetu zinapungua kwa kiasi kikubwa, ardhi zetu zinaishi kwenye migogoro, hata na zingine haziko kwenye miliki ya koo zetu. Umoja wetu vile vile haujaimarika kama tunavyohitaji uwe. Hali hii inatuhitaji tusimame pamoja na kuchukua hatua. Lengo kuu la mkutano wa leo ni mambo mawili muhimu. Kwanza ni kuwasilisha ripoti ya robo au ya miezi mitatu ya mwaka wa 2026 ambayo tayari naibu mwenyekiti ametoka kuiwakilisha mbele yenu, na pili ni kuwasilisha mpango wa kazi ambao kibaji utatumika katika mwaka huu kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Ripoti hii itatuonyesha tulipotoka na mpango wa kazi utatuonyesha tunapoelekea. Kupitia mpango huu tunalenga kulinda utamaduni wetu, kuimarisha umoja wa jamii zetu, kutetea kazi zetu hasa kuhusu ardhi na haki mbalimbali za jamii zetu, kujenga ofisi ya pamoja itakayotusaidia kupanga na kuendesha shughuli zetu vizuri. Lakini ndugu zangu, hakuna maendeleo bila umoja. Tunawaomba kila mmoja wetu achangie kwa mawazo yake, kwa ushiriki wake na kwa uwezo wake. Tunawaomba pia viongozi wetu wa serikali waendelee kutuunga mikono ili tufikie malengo yetu. Pamoja tunaweza, bila pamoja hatuwezi. Mwisho, ninawaalika tushiriki mjadala huu kwa amani, kwa heshima na moyo wa kujenga. Tujadiliane kwa hekima na kwa nia ya kujenga jamii yetu. Kwa hayo natangaza rasmi mkutano wetu umefunguliwa. Asanteni na washukuru. Kibalo ne bandu kisi bandu kiazi makaya kibalo makole kuya sawa. Natumai kwamba hotuba ameisoma katika lugha ya Kiswahili
lengo la mazumuni, amependa kuonyesha kwamba Mshoba ana muda mrefu amepotea katika mambo mbalimbali. Berukibaro, ikiwa kupotea kwake na dissimulation, mtu anakuwa anashakiwa ni wa asili fulani, kumbe yeye sio wa asili ile fulani. Mfano, leo ukiingia kwa ndugu zetu Wabuyu, wengine wanafananisha na Wabangubangu. Berukibaro, Kisibandu, unasema kwamba huyu ni Mbangubangu, kumbe ni Mbuyu. Anakubali kuvaa koti ya Ubangubangu, lakini yeye si Mbangubangu. Berukibaro, na ule mwenye angali na LSP aiondoke. Ndio. Hakuna jiwe litasalia juu ya kijiji. Umekucha. Tunakwenda Muvira na dissimulation yake wapi? Mwafulele. Uongo kweli? Angana salimiana Msingo wakati yeye iko Mwavyuke. Itawezekana? Kama Mvira njia yake kwa wazi inaitwa Kimwe Kievajoba. Hii ndio meli inakuja kusanya wale wote waliopotea iwapeleke kwao. Tunaona kuna mtumbu pale. Mtaenea msione kiko kidogo. Mshoba kama taki mtumbu hivi mkwenda. Yaani ndio katili. Si ndio hivyo? Tuaita ngongo. Kale kama mtumbu tutafika. Unasema kwamba Wabembe ni wengi. Kumbe wa Masanze nao wanachangia kuongeza wanani? Wabembe. Berukibaro. Kisibandu. Tunakwenda Wabwari. Utaona bila yao yote ishakuwa Warabuni. Berukibaro. Kisibandu. Kama hapo Abubakari Mwabwari hujasikilika kwa Mbwari. Omar Shabani alipata Makasini ndo sini wakiisha. Babeleka shishi. Sio shie Wabwari. Rudisheni majina yetu ya asili. Mila yetu iweze kuwa imara. Kimaro. Tunakwenda Baoma. Na ukifika pale Kazimia, Nguma, Kitala wapi? Nisozi. Watu wanakuwa kama walitoa. Ni nani Mbembe? Kumbe ndugu yako Mshoba. Tunaomba burudie. Kipindi kama hiki kibaje nasema meli iko wazi. Kusafirisha watu kila mtu na kwao. Na mule ndani ya meli hamzungumzii lugha mbili, ni Kijoba tu. Na kama tunasema Kijoba, Mvira anasema Mwavyuke. Masanze anasema Mwavyuke. Mbwani anasema Mwavyuke. Mbuyu anasema Mwavyuke. Muluba anasema Mwavyuke. Kile sisi sote salamu yetu ni nini? Mwavyuke. Kimaro. Kisibandu. Kwa hivyo mheshimiwa amependa kuonyesha kwamba atakayepotea si kwamba hakupewa njia. Mnatufaa. Katika hayo ameonyesha tena tunapoteza asili. Unakuta kwa mwani kunazungumziwa Kiswahili. Berukibaro. Kuna mwani Mswahili? Hapo nasema huo. Zitangazike mchana na usiku. Unaposema lugha, unasema wimbo. Unaposema wimbo, unasema majina ya mtoto. Mtoto anapoitwa jina na hapo anajua kwako. Ndio mila hii. Kimaro. Kama wanaita jina la mtu na wanapita wanajua hawa watu haya majina. Watu wa asili ya eneo fulani. Hivyo katika eneo zetu majina yanabadilishwa, majina ya miji. Mfano, Masanze au Mshoba wa asili ya Masanze aliita Katanunu. Si ndio hivyo? Aliita nini? Katanunu. Lakini leo ukiandika barua ndugu yetu akiwa Katanunu utafika mpaka uandikie Katanukuru. Kimaro. Imetoka wapi hii? Wagalatia wasio na akili. Tumeroga. Katanunu mwanani? Mwanu changa. Sio Katanunu. Leo mnaita Katanukuru. Iko na maana gani? Mbona hatukubadili Katanga? Berukibaro. Kwa nini hatukubadili Katanga? Katanga ina maana ni asili ya kwetu Katanga. Na majina mengine. Na mengine. Kwa hivyo tunasema